الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد نعم huyo ni kama tulivyoelezwa kitu muhimu kwake ni kusoma sababu inawezekana hiyo falsafa imejengeka kwa sababu ya kuwa yeye hakusoma sasa lao kama atasoma na afate shida kubwa kama tulivyoambiwa hapa pia ni msingi wa kusoma sisi haturuhusu tu kwa mtu asome kwa anamtaka inawezekana hiyo falsafa imejengeka kwa msingi ya kuwa amefanya utafiti wake kutoka kwa watu ambao si mashehe wa dini ama mashaikh wa dini ambao hawana mwelekeo wa sawa. Lakini lau kama angetafuta elimu hiyo kuhusu penye kaba inafaa iwe na kaba je inakosa lote ilipo kwa mashaikh ambao wanaaminika kwa kuwa manhaji yao ni ya sawa, hangebakia na hiyo falsafa ambayo nayo. Wallahu aalam. Sisi tunaamini ya kuwa Kaaba Mtume sallallahu alaihi wasallama alitaka kuibadilisha kwa jengo ambalo lilijengwa. Mtume alisema hivyo kumwambia Aisha, laula anna qaumaki hadithu ahdin bil islami bil jahiliya la hadamtu alka'bata wala banaituha ala kawaidi Ibrahim. Mtume alimwambia hivyo Aisha ya kuwa lau kama sikuwa wale warabu walikuwa muslimu hivi karibuni, wale masahaba walikuwa muslimu na hajachukua muda mrefu kwa Uislamu, Mtume akasema lau kama si hivyo angevunja alkaaba na akaijenga kama ilivyokuwa imejengwa na Nabiullahi Ibrahim, lakini pale pale si mahali pengine. Na kwa sababu ya kuwa Kaaba ilikuja ikaporomoka kwa sababu ya kukaa muda mrefu kwa sababu ya hali ya anga na mafuriko na nini, sasa ilipoporomoka Makuraishi wakati huo ilikuwa bado Mtume hajatimilizwa, wakakusanyika na kwa vile hao ndio walikuwa naishi pale wakaelewana kuwa wajenge ile Kaaba upya ili iwe madhubuti. Wakati huo Mtume alikuwa na miaka 25. Sasa katika kule kujenga kwa Kaaba sasa wakaijenga, lakini wakaijenga tofauti na ilivyokuwa imejengwa na nani? Nabiullah Ibrahim. Ndipo sasa nini? Wakajenga hivyo na kisha pia hukujengwa kaimaliza, kuna sehemu fulani wakaiacha ambayo sasa inaitwa Hijri Ismail. Najulikana kwa jina hilo. Sasa ndio Mtume akasema kuwa walijenga ndio, lakini hawakujenga ilivyokuwa imejengwa na Nabiullah Ibrahim kwa sababu mlango wake waliupandisha juu na mambo mengine mengi ambayo walibadilisha. Sasa ni kuwa hakuweza kufanya Mtume. Aliyekuja kufanya hivyo ni Abdullah ibn Zubair wakati wa uongozi wake, kile kipindi alipokuwa yeye anaongoza pale Maka na Madina. Aka ile Kaaba akaijenga sasa ilivyokuwa ijengwe na Mtume. Lakini Mtume hakujaliwa kujenga. Lakini tena baada ya kutokea vita kati yake na Banu Umayya, Hajjaj bin Yusuf akaja na zile manjanik akavunja Kaaba. Kisha baadaye sasa kwa sababu kulikuwa kuna tofauti kati yao akaivunja Kaaba akaijenga ilivyokuwa imejengwa na Makureshi, huyo Hajjaj bin Yusuf. Ndio sasa yule kiongozi akauliza maulama kwa sasa ni vipi, alivyojenga Hajjaj ndio sawa ama alivyokuwa amejenga Abdullah ibn Zubair ndio sawa? Akaelezwa ya kuwa Abdullah ibn Zubair alipojenga alivyojenga nilikuwa sawa, ndio vile Mtume alikuwa anataka ijengwe, lakini sasa je ivunje tena ijengwe vile? Maulama akamkataza huyo kiongozi ambaye wakati huo alikuwa ni Abdul Malik ibn Marwan. Wakaambia kuwa hakuna haja. Kwa nini? Kwa sababu tukisema kuwa Al-Kaaba ianze kuchezewa, kwa kuwa kila anayekuja na ana mamlaka pale avunje ajenge, mwingine pia akija avunje ajenge, itakuwa ni uluba, yani itakuwa ni mahala pa mchezo, na ambapo ni nyumba takatifu inatakiwa iheshimiwe na watu waitunze inavyotakiwa. Hasa wakaambiwa kuwa awache hivyo hivyo na kaiacha mpaka sasa. Kwa hivyo haijawahi kutokea kwa kuwa eti Al-Kaaba imevunjwa kisha katolewa penye iko ikapelekwa kwingine. Haijawahi kutokea hiyo. Kwa sababu historia ya Kiislamu mashallah imehifadhiwa. Kitu kilichofanyika pale kwenye Al-Kaaba ambacho kishawahi kufanyika ni lile jiwe ambalo ni Hajar al-Aswad, ndio lishawahi kuchukuliwa. Likaibwa na kama sijasahau ni wale Karamitwa. Lakini kisha baadaye na wakaliregesha Waislamu. Lakini Kaaba yenyewe ilikuwa imebakia pale pale. Wallahu aalam. Kwa hivyo mtu ambaye ana fikra hizo ni fikra potofu ambazo ni kwa sababu ya kujengeka kwa msingi wa kuwa labda amezichukua kwa watu ambao sio Waislamu ama kwa maulama ambao ni wapotofu. Wallahu aalam. Naam, swali lingine. Tafadhali. Sheikh anatuuliza kuwa
ni njia ipi ambayo ni bora kuitumia katika kutafuta elimu na kusoma. Je, ni njia ya halakat ama ni njia ya kutumia nidhamu ya hizi class? Ukweli ni kuwa njia bora ni halaka, na kwa sababu ndo njia ambayo ilitumika tangu zama za mtume na hata na watu wengi waliotangulia. Lakini si eti kila pia utapata halaka utadhania useme kuwa tisa hiyo halaka basi hapo ndo kuna elimu ambayo ni nafi na ilmu ambayo ni sahihi. La, kuna baadhi ya halakati watu wanaweka kwa sababu halaka manake ni shekha kae mahala kisha wanafunzi wamzunguke. Asili halaka ni hivyo, halaka ni wanafunzi kumzunguka shekha wakawa mbele yake, tumeelewana, na shekha akawa mbele yao. Lakini si kila penye shekha ameketi na watu waketi mbele yake kwa mzunguko hivi etari nini hiyo ni halaka. Kwa hivyo nini hiyo elimu na ilmu ambayo nini ni ya sawa? Hapana. Lakini pia lazima uchague wale mashekhi ndio tukaambiwa ambao watakuwa ndio wenye kusomea halaka hizo. Hiyo ni muhimu. Lakini bila shaka halaka ndio nini ndio njia bora zaidi ya nini ya kutumia kwa kufundishana. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua nidhamu ya halaka huwa wanafundisha kitabu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hii ndio nidhamu ya halaka. Tofauti na nidhamu ya class. Nidhamu ya class huwa hafundishi kitabu mwanzo mpaka mwisho. Hao wanafundisha mpaka muda uishe. Muda ukiisha hata kitabu kijakamilika, wewe ukienda kila singine utaanza kitabu kingine, kila ambacho haukumaliza, hakishughulikiwi tena. Hasa hapo huwa kuna upungufu. Kwa sababu unaweza kupata baadhi ya wanafunzi wamesoma katika baadhi ya masomo wakaacha milango mingi tu kwa sababu ya muda. Na wakati mwingine kuna baadhi ya mashekha ambao wanasomesha katika madarasa hizo za nidhamia. Akafika katika baadhi ya milango akaziruka. Kwa sababu ana ahlia ya kuzifundisha. Naelewa? Yeye pia labda alipofundishwa yule alikuwa anamfundisha pia alikuwa anafanya hivyo. Kirukaruka hivi akidondodondoa. Sasa unapata kuwa wanafunzi wanakuwa nini? Kitabu ndio amekisoma lakini kuna baadhi ya sehemu ukimfungulia haelewi. Anaona kama ni mambo mapya kabisa. Sasa kwa halaka si rahisi kupata mambo kama hayo. Sheikh akianza anaanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na malizi kitabu na muenda kwa kingine. Na hiyo ndio bora zaidi. Kiasi cha kuwa mtu akikuwa amemaliza, naelewa, anakuwa mmaliza kweli, si kwa kuwa tu amemaliza muda lakini ammaliza kweli. Kwa hiyo ndio bora zaidi. Lakini pamoja na hivyo, hatusemi kuwa sasa mwenye kufata kusoma kwa kutumia nidhamu ya hizi madaris kwa kuwa ni bida, hatubidishi mtu huyo. Isipokuwa yategemea na alichokisoma. Kwa unaweza ukasoma masomo yakawa ni ya bida katika halaka kutegemea na yule ambaye atakuwa ameongoza halaka hiyo. Na unaweza ukasoma na masomo yakawa ni masomo ya sawa lakini ikawa umesoma kwa kupitia darasa nidhamia. Lakini sasa tukilinganisha kati nidhamia na halaka, hii ni bora zaidi kwa tofauti ambayo nimeitaja moja, lakini kuna tofauti yani kuna sababu nyingi ambazo unaweza kuzieleza. Wallahu aalam. Fadhali. Maulama wanahimiza mtu akitaka kuanza kusoma na msingi wake wa kusoma uwe ni msingi imara, unaanza na mutun. Unaanza na nini? Na mutun. Na hilo ndio jambo ambalo sisi huwa tuna wa nasihi baadhi ya duat ya kuwa ukiwa mahala ambapo ni awamu hakuna haja ya kuwatolea mawaidha ambao ni wasi kiasi cha kuwa kitu kidogo unakizunguzia kwa urefu zaidi ya kiwango chao cha kuelewa. Kwa sababu Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anasema hivyo, hadithu nasa bima yafahamun aturiduna ai yukadhaba Allahu wa rasulu. Manake lazima watu waelezwe mambo ambayo yalingana na uwezo wao wa kuelewa. Sasa mtu ambaye haelewi, uwezo wake ni mdogo, nitakiwa mueleze kwa ule ule uwezo wake, kisha ndio iwe ni tadarruj shay al fashia, anapanda hatua kwa hatua. Lakini najua kuna baadhi ya watu wanaona kuwa ukiwa mbele ya awamu wewe ongea mambo ambayo ni ajabu kabisa ndio onekane kuwa wewe ni mtu wa ajabu, kisha baadaye ndio watimize malengo yao. Na hii tabia sana wanayo watu ambao utapata kuwa hasa wanaojiita kuwa ti wanaeleza Biblia. Hawa niweza kaja mahala yeye mwenyewe hakusoma lakini akotokote vitu akisema mbele ya watu anaongea mambo ambayo utapata kwa yeye mwenyewe hayajui vizuri lakini amehifadhi tu ili aonekane kuwa mashallah huyu ni mwanachoona ambaye tujue kuwa na mfano wake. Lakini kumbe yeye mwenyewe hayo mambo hayaelewi, acha kuwa ati anaeleza watu, yeye mwenyewe haelewi. Kwa nini? Sababu hayakuyasoma, amehifadhi. Kiasi cha kwa kumwambia sasa hebu nieleze sasa haya mambo mpaka nielewe vizuri, maswali kuhusu yale yale ambayo ameongea pia atamshinda, ambapo sisi tunasema sivyo hivyo. Kwa hivyo tunaanza na mutun, kisha katika mutun
kuna masomo ambayo ndio yanapewa kipaumbele sasa. Na miongoni mwa hayo masomo ambayo si miongoni, yale masomo ambayo yanapewa kipaumbele kwanza ni tauhid. Kwa hiyo unaanza na zile mutuni za tauhid. Kisha baadaye sasa unafatisha mutuni za hadithi. Hadithi. Kisha baadaye kuna mutuni ambazo za nini? Sasa za fiqh. Hizi sasa mutuni. Kisha baada ya mutuni sasa hizi ndio sasa unaanza kwenda hatua baada hatua kwa kujua shuruh za hizo mutuni, na kisha mutuni ambazo zinafuatia kwenda juu, na mashallah mtu atainuka vizuri. Nadhani tumeelewana, si ndio? Kuhusu mutuni huwa maana yake ni kusoma vitabu ambavyo vimeandikwa kwa ufupi. Na matni ya kwanza ambayo mtu huanza nayo ni Qur'an. Tumeelewana? Kwa sababu hiyo ndio ya kwanza ambayo yatakiwa mtu aanze na ajue kuisoma. Kisha baada hapo sasa ndio aende katika masala kama tulivyosema akida. Kuna baadhi ya vitabu vidogo ambavyo vinaeleza mambo ya akida kwa ufupi ufupi kabla ya kuanza kuelezwa kufanuzi na kurefu. Kisha baadaye hivyo hivyo pia baadhi ya vitabu katika masomo mengine. Naam, hapa ndio mushkil. Sisi huwa tuna tofautiana na ndugu zetu ambao ni watablighi. Kwa sababu tablighi msingi wao mkubwa ni kuwajenga watu kinini? Kiimani. Lakini kwa nini sisi tunatofautiana nao? Kwa sababu msingi ambao wanautumia katika kujenga imani ya watu ni msingi ambao sisi tunasema kwa si sawa. Hao wanajikita katika masala tauhid rububia. Hapo ndo mawaidha yao kuanzia mwanzo hadi mwisho wanazungumzia hapo. Na ambapo tauhid rububia peke yake haijengi imani ya mtu ikiwa hautaweka ndani yake tauhid uluhia. Kwa sababu tauhid rububia ni tauhid ambayo hata makuraishi walikuwa wakiamini na hawana upinzani nayo. Wala insaltahum man khalaqa samawati wal ardh la yaquluna Allah. Walikuwa kiulizwa muumba mbingu na ardhi nani? Wanasema ni Allah. Hawana ubishi. Lakini wakija upande wa tauhid uluhia, hapo ndilikuwa kuna ubishi. Allah anasema wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa imani ya watu najengeka kwa kuwaeleza kuhusu masala ya tauhid uluhia. Yaani tauhid ya kujua kuwa Mola apokeshe, abudiwe peke yake, na kisha baadaye watu waepukane na shirki. Unajua ile imani ya mtu kutembea polepole akionekana kama darwesh, eti hiyo ndio imani? Hiyo si imani, ndugu zangu Waislamu. Unajua kuna tofauti kati ya mtu kuwa ukimuona ani mtu mpole, mtu mnyenyekevu. Hatusemi kuwa ni makosa mtu kwa hivyo, ni sawa. Lakini hii inaingia katika akhlaqia, haingii katika imani. Imani ni mtu kumjua Mola wake na ajue haki za Mola na asome mpaka ajue ibada ambazo hizi hafai kufanyia asiyekuwa Allah. Na kisha asome shirki na ajue shirki. Asome mlango wa tauhid. Ajue nifaq nini, ajue kufru nini, kufundishwa masala ambayo inafungamana nini na tauhid. Sasa ndio mtu akishajua sasa hapa atakuwa na khiari. Ya kuwa nifate baada kujua ama niache, lakini najua kuwa sasa mimi naacha na hali ya kuwa na ngojo na adhabu. Kwa sababu gani? Sina hoja. Tofauti na mtu kumuona kuwa ametulia msikitini na adhkari zake, unasema kuwa mashallah huyu ana imani, lakini kumbe hapo hakuna imani yote, ni ujinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu anachokifanya ni khairi, ndio, lakini kuna makubwa kuliko hayo ambayo hayafanyi, bali hata hayaamini kabisa. Ule adhkar kuanzia baada asri mpaka maghrib, lakini wewe ukiulizwa kuwa Allah yuko wapi unasema kila sehemu, haina maana hiyo. Wala uweze kusema huyu mtu ana imani huyo. Imani gani hiyo? Ya kuleta adhkar peke yake, lakini unasema Allah yuko kila sehemu. Hakuna imani hiyo. Kwa lazima mtu ajengeke imani yake kwa msingi wa sawa. Na hiyo ndio sisi tunafanya. Wallahu aalam. Lakini sasa pamoja na hivyo tutagusa kidogo, kuna wengi wanadhania kuwa sisi Salafia ama Ahlusunna Jamaa hatuna vitabu vya raqaiq. Kiasi cha kuwa eti mpaka wategemee fadhail amal. Mapo sivyo hivyo. Kuna vitabu, hata Sheikh Albani mwenyewe ametunga kitabu ambacho kina fadhail amal. Kizuri sana. Bali na hivyo, kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu kizuri katika fadhail amal. Ukisoma milango kadhaa mingi sana ziko ndani za kuzidisha imani ya mtu. Na unaweza kutegemea, kwa sababu ametegemea pale hadithi. Na hadithi nyingi hapo ni sahihi.
kuliko nini? Kutegemea kitabu ambacho asili yake ni hadithi dhaifu nyingi na visa ambavyo vina msingi. Fadhail amal, kisha unajengeka imani yako kwa kutegemea mambo ambayo hayana msingi. Wallahu alam. Naona muda umeyoma, tunaomba inshallah tuishie hapa kwa leo. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran, jazakumullahu khairan. Tunashukuru sana nyote kwa kuhudhuria muhadhara wetu, na pia tunawahakikishia kuwa tuna furaha sana kwa kukutana na ndugu zetu wa hapa Magongo, na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala alivyotukutanisha hapa na kutunganisha katika msikiti huu, atunganishe pia katika hii manhaji ambayo ni manhaji ya sawa, manhaji ya salafia, manhaji ya